Makofi, His Excellency the Governor, our County Commissioner, Karibu. Wananchi wanatakikana waende wa tena wapige haki yao kwa kupitia kura. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba tumeimarisha hali ya usalama katika kaunti hii. Kura hiyo itapigwa kwa njia ya amani ambayo haijawahi onekana. Na yeyote atakayedhubutu ama hata kufikiria
kujaribu kuleta vurugo katika kaunti hii, afadhali asidhubutu hiyo, asijaribu. Manake atakiona kile kilichomtoa kanga manyoya. Na mimi sisemi, fanya, tuone. Nataka ufanye, ndio utatuona vizuri. Kaunti hii hatutarudi kwa mwaka wa 2007 na ama 8. Haitawezekana. Kwa hivyo kama kuna watu wanajaribu labda kuharibu kituo chochote cha kupigia kura, tafadhali uende pale pengine. Tumefanya mazoezi ya kutosha. Tumefanya mock drill. Tumefanya hapo, sasa tunawaongoja. Kama unafikiri unajiweza, njoo. I dare you. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wananchi wale wanataka kupiga kura, wajitokeze kwa wingi, wapige kura bila kuwa na wasiwasi. Wapige kura. Wale hawataki kupiga kura, kaa kwako. Ama ununue gazeti, kaa, soma. Sikiza radio. Lakini usidhubutu kulete fujo. Don't even imagine. Sababu hata imagination tutamonita wewe. Don't even imagine. Usidhubutu. Na mimi nataka kushukuru vikosi vya usalama. Wamefanya kazi mzuri. Walishika sugu moja mkubwa sana hapa, jambazi moja. Ambaye ile video yote, ile mashini ya video, TV kubwa kubwa ya inchi 42, gas cylinder, electronics yote ilipatikana hapa kwake. Mimi ninaomba wananchi pahali popote wako, kwenda kwa police station hapa Eldoret. Muangalie uone kama vitu yako iko wapi, iko hapo. Na kama iko hapo, andikisha statement tulime hii mtu. Naomba wananchi wakae kwa amani. Niliwaambia wakati ule mwingine, ukishinda, shinda kwa kishindo. Na usherekee sana. Na ukilimwa, uanguke, omboleza kwa kishindo kwako. Huko ukilia peke yako, uomboleze, ujaribu kujiuliza ni nini ilifanyika. Lakini usituletee. Usituletee hapa ati sijui ilikuwa namna gani namna hii. Sisi tutaki hapa story. Lazima kuwe na mshindi na mshindwa. Mimi naomba wananchi, tumeombea kura, siku hiyo mjitokeze upige kura. Lakini tutaka kuhimiza kwamba kuna amani wa kutosha. Wafanye biashara katika jiji la Eldoret na senda zingine kaunti, musiwe na hofu. Musifunge maduka zenu ati munaanza kuhamama. Hapana. Kuna uhakisho kwamba kuna amani wa kutosha. Wacha nianze kwa kuchukua nafasi hii ni washukuru kama wananchi wa kaunti ya Uasin Gishu kwa uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8 ambaye tulifanya kwa njia ya amani, na pia mkatupa nafasi kuendelea kama viongozi katika kaunti hii. Nataka kuambia asanteni sana. Ya pili, leo ikiwa siku ya mashujaa, na kuchukua nafasi hii kusema kama serikali ya kaunti ya Uasin Gishu, tunatambua mashujaa wa taifa la Kenya, wale walitoa maisha yao ili Kenya hii iweze kuwa huru na sisi kama Wakenya wa Afrika tuweze kujitawala. Tunataka kusema kwa sababu hiyo sisi kama viongozi wa wakati huu tuna jukumu ya kuhakikisha Kenya yetu, kaunti yetu, inasonga mbele kwa njia amani. Na mimi nataka kuwashukuru wananchi wa Uasin Gishu. Kwa sababu tumekuwa kaunti moja, tumekuwa kwa vyombo vya habari, kupitia kwa wale manabii ya uongo, kila wakati ya uchaguzi, kusema kaunti hii ya Uasin Gishu, kuna wasiwasi, sijui joto imepanda, sijui joto inateremuka, lakini mliwaonyesha waziwazi tarehe 8 ya kuwa kaunti hii tumekuwa kidemokrasia, kiwango ambacho mwananchi yote katika kaunti hii anaezaenda kwa polling station akapige kura kwa ule kiongozi anataka, arejelee nyumbani, aendeshe biashara zake na maisha yake iende mbele bila furuku yoyote. Sisi ndio tumekuwa mfano mzuri katika taifa la Kenya kama kaunti ya Uasin Gishu ambaye inaishi makabila yote. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wananchi wa Uasin Gishu pongezi. Mkitembea mahali kote, tembea kifua mbele.
yaambia hawa mimi natoka kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ambayo wananchi wanaishi wote kwa amani. Wanaweza kuwa na tofauti ya kisiasa, lakini hiyo sio sababu ya kulete furugu. Na kwa hivyo nawaambia asanteni sana. Hiyo ndio njia mwafaka ya kuheshimu mashujaa ambao walitangulia kuanzisha taifa hili la Kenya. Jana tumekuwa kule Nandi Hills kusherekea siku ya Koitalel Samuel, ambaye pia alikuwa shujaa, aling'ang'ana na wabeberu na jamii ya Nandi miaka hizo kuzuia ile reli ambaye ilikuwa inaletwe na wasungu. Lakini historia inajirudia, kwa sababu kwa miaka hizo na kwa HZ ya Koitalel ndio miaka hii, na kwa hiyo HZ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Naibu ya Rais wanalete reli ya kisasa. Labda ningetumia hii muda kuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ni kabla lunch, na kabla lunch ndio alikuwa amekataa reli. Hiyo reli ikifika Naivasha, Teremusha ikuje Eldoret, iende Kitale, iende Suam, iende Uganda, ingine itoke Eldoret, iende Malaba, iende Uganda. Sisi kama wanabiashara na wakulima tuko na bidhaa mbalimbali ya kutumia kusafirisha kwenye hiyo reli. Pia tuko na mashujaa katika kaunti hii, wanariadha wetu, viongozi waliotangulia, wakulima na wananchi wa hapa, kwa kudumisha amani pia ni mashujaa wetu. Na kwa hivyo kama gavana wenu nawatakia siku ya mashujaa njema na wenye baraka. Mimi nataka kusema mambo machache. Kwanza kabisa, kwa sababu ya uamuzi wa koti ya kurudiwa kwa uchaguzi wa urais, mimi nataka kuungana na county commissioner kusema katika kaunti hii sisi tutashiriki uchaguzi, na kila mwananchi ana haki ya kwenda kupiga kura kuchagua kiongozi yeyote ule unayependa awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hata wewe ukiwa hapa unataka kwenda kupigia Raila Odinga, amka asubuhi bila wasiwasi kwenda piga kura. Kama uko hapa unataka kwenda kupigia Dida, amka asubuhi, panga laini, kwenda piga kura. Kama wewe unaenda kupigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na mimi naamini kaunti hii ni ngome ya Jubilee, amuka mapema zaidi, kwa sababu tunataka kura milioni 10, kwenda piga kura bila wasiwasi. Jinsi mahakama iliamuru uchaguzi urudiwe, sharti tuheshimu sheria na katiba ya Kenya na turudi kwa uchaguzi, tumalizane na siasa. Tumeishi kwa siasa kama taifa kwa mwaka moja. Tumepoteza muda mrefu tukifanya shughuli ya siasa, ili hali shughuli ya maendeleo pia inatungoja kama viongozi na taifa. Na kwa hivyo mimi nataka kuambia wananchi wa kaunti hii, msiwe na wasiwasi yeyote. Na kila mtu usifunge virago hapa. Niliwaambia kabla ya uchaguzi ya tarehe 8, kuna watu wako na tabia mbaya. Kila mwaka ya uchaguzi watu wanajaza mizigo kwa magari kwenda kwa kaunti zingine kupeleka fitina. Oh, unajua tulikuwa na wasiwasi. Wewe enda kama ulikuwa unaenda shughuli zako nyumbani kutembelea watu, lakini usipeleke fitina kusema ati unaenda kwa sababu ya wasiwasi ya amani. Tumewaambia na tunawaahidi kaunti hii tutadumisha amani, na baada ya uchaguzi sisi kama kaunti pia tutasherekea, kwa kuwa baadhi za kaunti ambazo uchaguzi ilifanyika bila furugu yoyote. Kwa mambo ya usalama katika kaunti, mimi naungana na naibu governor na pia county commissioner kusema kuna wakora wametoka kaunti majirani wametutembelea, kwa sababu tumekuwa busy na siasa. Mimi nataka kuwatoa lea ilani. Kura ni Thursday tarehe 26. Kama ulikuwa umekuja kumangamanga kaunti hii ati kwa sababu tuko busy na uchaguzi, anza kufunga safari kurudi mahali ulitoka. Hii kaunti tulikuwa tumekaribia kuwa na
zero. Zero uhalifu katika kaunti hii. Lakini juzi kwa sababu ya siasa, labda kwa sababu tumelenga sana maneno ya siasa, visa vya ubomwaji ya manyumba, wizi, mugging, wizi ya side mirror town, spare parts, spare tires, nasikia imerudi. Mimi nataka kuwatangazia wale wanahusika, funganya virago, tafuta akaunti yako mahali utaenda kufanya uhalifu. Sisi hatutafumilia na hatutakubali. Na mimi nataka kuambia maafisa wa usalama, kila idara ishikilie nafasi yake na ifanye kazi yake. Na mimi nataka kuambia county commissioner na commander ya polisi, station ya Langas iko shida. Wananchi wakipeleka ujumbe, baadhi ya askari ndio wanapeana kusema ni mwananchi fulani ndio amelete ujumbe. Hiyo mchezo ndio hatuwezi kubali. Kama wewe ni mfanyikazi ya serikali, uwe serikali kuu ama serikali ya county, uwajibike na ufanye kazi. Na kama unaona uwezi kufanya hapa, funga virago, itisha transfer. Uwezi hatarisha maisha ya Mkenya msalendo ambaye amejitolea kulete ujumbe ndio tupambane na uhalifu, wewe unaenda kupeana kwa uhalifu. Hiyo hatutakubaliana naye. Na pia hii wizi ambayo imekuja na kuna bunduki inatembea, chunguzeni watu yenu. County Commissioner anakumbuka 2013, 2014. Tulikuwa tunangangana hapa kwa maneno ya bunduki. Mwishowe tulipata ni askari ya prison, ni askari wengine. Kabiru wanza kuangalia watu yao kama wengine wamerudi kwa hiyo tabia. Na hatutakubali sisi. Hatuwezi kubali raia. Huyu mtu anajitafutia kwa soko. Huyu mtu anaenda kutoa ng'ombe West Pokot kuja kuuza mailine, ndio aende Elgeyo Marakwet atafute ng'ombe ingine. Atiangaishwe na mtu ako na mikono sawa, macho ni sawa, miguu ni sawa, angoje mtu ingine aende atafutie yeye. Hiyo haiwezekani. Kila mtu akule jasho yake. Hiyo hatutakubaliana naye. Na county commission, hii headquarter mnasema kisumu ndogo. Hata mkitaka kuanza leo, anza. Hata mkitaka tukimaliza hii sherehe, famia. Kwani wananchi waangaishwe ati, my friend, maisha ya Kenya lazima iendelee hata kama kuna uchaguzi Thursday. Si ati kwa sababu ya uchaguzi tuna entertain uhalifu. Serikali iko na kila idara iko na kazi yake. Kazi ya uchaguzi inafanywa na IBC. Haifanywi na idara ya polisi. Idara ya polisi waleta usalama. Na pia tunataka kuambia Boynet na Matiangi na Kibicho, kura ni tarehe 26. Sisi kama raia wa Kenya wazalendo tunataka kuamka bila wasiwasi kwenda kwa polling station kupiga kura. Kama kuna mtu yeyote atalete furugu, akutane na sheria ya Kenya. Na kwa hivyo wale wanalete hii uhalifu katika kaunti hii, tunawatangazie hatutakubali. Kwa sababu tunataka usalama katika kaunti hii na mji wa Eldoret, ndio watu waweze kujiendelesha kimaisha. Kazi ya serikali ni kufacilitate vile mwananchi atajiwezesha bila wasiwasi na kudhulumiwa na mtu yeyote. Kwa hivyo mimi nataka kuomba nyinyi mshughulikie maneno ya pombe ambayo imeregea, coffee spirits, basi natoka nchi ya Uganda. Nasikia nasafirishwa siku hizi na hii malori ya mizigo. Tunataka kuambia makampuni ya hizo malori, ukipeleka mzigo Uganda, rudi na mzigo ingine, sio pombe. Na tukishika lori yako ndio nasafirisha pombe, tutafungia hapa. Ukuje utueleze wewe ulipewa kandarasi ya kuharibu vijana katika kaunti hii. Na kuna sehemu imekita misisi kwa hiyo maneno ya pombe. Tunataka kuambia wale wanahusika washughulikie. Tukimaliza hii uchaguzi, tutarudi. Na safari hii, pombe haramu lazima tumalize kwa kaunti hii. Na hatuwezi kubali wale watu wanasafirisha hiyo pombe waharibu salama katika kaunti. Sisi tumesema hiyo haiwezekani. Pia makampuni ambayo yanafanya biashara ya usafiri, hizi buses
zinatoka sehemu zote zikielekea Nairobi kwenda Mombasa. Tuko na habari. Kuna watu wanasafirisha vijana. Sijui wanaenda Nairobi, sijui wanaenda Mombasa, sijui wanaenda wapi. Hata kupanga vile watafuruka uchaguzi ya tarehe 26. Mimi nataka kuambia hizi makampuni ya basi. Itakuwaje abiria wote ni vijana? Hakuna mama hata mmoja kwa hiyo basi. Wewe mwenyewe unasafirisha watu, huwezi jiuliza hii watu wanaenda safari wapi? Na kama nyinyi ndio mnachangia utofu wa usalama katika taifa la Kenya, nyinyi na biashara zenu tutasifunga. Kenya hii tunataka amani, mwananchi ajiendeleshe. Na mimi nataka kuwaomba wananchi, singatia sana kazi yako ambayo inakupatia riziki ya kila siku. Siasa should be only 1% of your time. Hakuna kiongozi atakuja kwako kulipia wewe rent, ama kulipia wewe fees, ama kuletea wewe chakula. Na hilo unapoteza wakati kwenda maandamano, ujue bei ya unga inakungoja kwenda kununua. Na tumesema kama wakulima, ugali utakula kwa ile bei ambayo iko kwa sasa. Pana kuja kimbia hapa na kusema bei ya unga. Kulikuwa maandamano mjana yote, ungekuwa kwa shamba. Ile energy umeenda kutumia kwa maandamano, ungepeleka kwa shamba. Utafute chakula. So kwa hivyo sisi tunataka kukambia wananchi, pia nyinyi mko na jukumu. Msituwekee viongozi ati sisi peke yetu ati ndio tuna, lazima sisi tufanye ndio amani ikue. Wewe jianzie mwenyewe, shughulika na kazi yako. Siku ya kupiga kura tarehe 26. Ikifika, amuka, kwenda piga kura. Na kwa hivyo mimi nataka kuambia tu wananchi, tudumisha amani katika kaunti hii na tuhakikishe tunaenda mbele. Na kwa niaba ya wakulima pia, tumeomba Mheshimiwa Rais, Waziri ya Kilimo na Waziri ya Fedha, ile bei walitupatia mahindi sio mbaya, lakini haitoshi. Tulikuwa na shida ya wadudu, tulikuwa na shida ya kiangazi. Wakulima wapewe bei ya juu kidogo ndio waweze kurudi kwa shamba next year. Na nimeambia Waziri ya Kilimo Bwana Beti, 3,200 is good, lakini sasa ongeza shilingi 300 kwa kila gunia ya armyworm. Alafu wekea sisi 200 ya kiangazi. Na Uhuru akiguzwa kwa sababu ni mtu ya Jubilee na kurasa hapa zote tumpatie, aweke 300 ingine ikuwe 1,400. Shida iko wapi? Tunaharibu hapa bilioni 15 sasa hii tukirudi kwa uchaguzi ya upuzi. Si hata wakulima wapewe hiyo pesa? Wakulima wakipewa inaongeza uchumi, inasalisha chakula. Hii tumerudisha kwa uchaguzi imesaidia nani? Na mimi nataka kuambia wananchi, tuwe waangalifu, tujishughulikie kwa kazi zetu. Na pia serikali tuondolee zile mikopo za AFC kwa wakulima katika North Rift. Mimi najua wamefanya bidii wakaondoa sehemu zingine zile zote, nafikiri sisi ndio mwisho na watatufagilia yote sasa. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo, nataka kuambia wananchi tudumisha amani, lakini tarehe 26 tujitokeze kwa wingi, twende tupige kura na IEBC wafanye kazi yao. Na nikimalizia nimwambie Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Kenya, Commander in Chief of the Defense Forces, you have a constitutional duty to protect us on 26 so that we can cast our vote. Na pia tusiwai tena patia mtu kazi ya kitaifa, mtu wako na passport mbili, citizenship mbili, na yasa koroga sisi awaje Kenya ikiungua na arudi kwa wazungu. Hiyo tabia hiyo tunataka kusema the law must be amended. If you are a dual citizen, you should never serve in the public service of the Republic of Kenya because your loyalty is in doubt. Kama huyo mama alikuwa anataka kuchoma Kenya na kutoroka, angusema ati the condition. Wewe mama mkizii ulitoka hapa Nyari bari juzi. Umejifanya wewe ni Mwamerika sana, na relatives yako dunia mzima iko Kisii. Ukichoma hii Kenya utapewa Kisii yote kupeleka huko Amerika. Kama angekuwa mtu msalendo,
Political lasai la mila alikuwa anatafuta, angetafutia mtu mwingine. Kwa nini alitafutia ndugu yake? Ukora mtupu. Na tunataka kuambia watu ya IBC wajipange, watengeneze maneno ya uchaguzi. Tarehe ni 26. Kama wananchi wa Kenya, hatuwezi kukubali bilioni ingine 15 iharibike. Ati tena turudi kwa Supreme Court, turudi kwa uchaguzi ingine. Hii mchezo tutawacha nani? Ikifika hapo, hiyo tutawacha. Ama nyinyi wananchi mnasemaje? Hii pesa afadhali tungetengenezewa lami hapa. Kilomita mingi na mahindi nunuliwa kwa bei mzuri. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ile sheria ambayo imepitishwa bunge, wewe saini. Hata wewe waje kuwa bishop, kazi ya urais si kazi ya bishop. Weka sheria, watu wakutane na sheria. Watu wanakataa kusaini fomu alafu tunawaharibu pesa. Na umepewa kazi, kwa nini? Hapana. Asain. Na mimi nawaambia wale mtafanya hiyo kazi ya uchaguzi tarehe 26, my friend. Wewe kama returning officer, kama presiding officer, soma maagizo vizuri. Kama kuna mahali ya kusign, hakikisha umesign. Usiturudishe nyuma. Ndio Kenya hii iweze kwenda mbele. Nafasi ambayo takuwa nayo kwa kipindi ya mwaka tano, mimi nataka kuhakikisha kama wananchi wa kaunti hii tutawafanyia kazi ambayo inaonekana. Tukianza na hii kiwanja 64 stadium. Kabla ya mwaka tano kuisha, tutakuwa na kiwanja nzuri hapa. Ndio wale watu wanacheza mpira, hii ndio itakuwa kiwanja yetu ya football. We shall make sure we have a modern stadium hapa. Na zile kazi tuliwaahidi ya maji na miradi mingine yote, mimi nawaahidi tutafanya juu chini. Tutimize ahadi zetu. Na mimi nataka kushukuru County Assembly bwana speaker anasema tutafanya pamoja. Lakini safari hii munisaidie kumulika wale wafanyikazi ya serikali wanasembea. Tuachishe kazi mara moja. Eh? Kazi ya County Assembly ni oversight. Kwa hivyo hiyo oversight tufanye bidii kuona nani afanye kazi aende. Kwa sababu mwisho wale wanapigiwa kura ndio wanafukuzwangwa. Na wale wanasembea kwa kazi wanaendelea kula mshahara. Tumesema safari hii tutawafukuza mapema, ndio wale watafukuzwa 2022 wakutane na wale walikuwa wamesembea kwa kazi nyumbani. Tunataka wafanye kazi wa serikali wafanye ile kazi wameandikwa kufanya, na wasiongeze mambo mengine kama ufisadi. Wale wanasungua kwa maduka na kuchukua pesa ya license fake na kuitisha hongo. Na pia wale wananchi, hasa wale wanaegeza magari ya Eldoret, wewe endelea kulipa watu wangu shilingi 50 na ulipi kodi ya parking. Tutaamend sheria, ukipatikana mara mbili gari yako ilale wiki mbili kwa yata. Tembee na mguu ama biashara iharibike. Kwa sababu hatutalaumu wafanyikazi ya serikali ati wako na ufisadi, na pia wananchi wanachangia wa kupatia hawa pesa. Ula anapokea na ula anapeana, wote ni sambuli moja. Na wote wakutane na sheria. Tunataka wafanyikazi ya serikali wahudumie wananchi, na wahudumie wananchi kwa usawa na kwa haki na kwa mujibu wa sheria. Hiyo ndio ambayo tunahitaji. Kwa hivyo mimi nataka kusema asanteni sana na niwashukuru na niwatakie Mashujaa Day njema, na jamii ya Hindu Diwali njema, na watoto wetu ambao wanafanya mitihani ya darasa la 8 na kidato cha 4 tunawatakia kila laheri, na tunatumai kama county tutafanya vyema kama mwaka uliopita ama vyema zaidi kuliko mwaka uliopita. Tukumbuke ya kuwa kaunti ya Elgeyo Marakwet ilitushinda. Kwa hivyo safari hii, tafadhali msiniangushe. Msiniangushe nikitembea huko Tolgos ananiambia hii results. Tafadhali hata nyinyi mniinue ndio niwaambiange Tolgos last year ilikuwa, lakini safari hii vitu vijajanga. Kwa hivyo nasema asanteni sana na Mungu awabariki, asanteni.